Mtazamaji wa Ndindo Media, na mimi ni Razak Mkuruma, ni miongoni mwa waandishi kutokea jijini Arusha, na hapa niko na baadhi ya viongozi, lakini pia ninao mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi Juma Mgunda kwa sasa hivi tuseme ni aachiwe kikosi, yeye aongoze kama kocha mkuu, na msimu ujao unapofika aachiwe yeye kikosi, au klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba watafute kocha mwingine. Na hapa nipo na miongoni mwa viongozi wa tawi la Simba jijini Arusha, wataenda kuzungumza mambo mbalimbali au mambo kadha wa kadha kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kwa moja tuungane na kiongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Habari yako? Habari ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unaitwa nani, wa Tanzania wa kufahamu? Kwa majina naitwa James Leonard, mwenyekiti wa tawi la Simba Sports Club Arusha Terminal. Sawa, kwa upande wako ni wakati sahihi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumwamini Juma Ramadhani Mgunda, na msimu ujao akabidhiwe timu, huenda hata kuiendesha yeye kwa msimu mzima? Ya, kwanza klabu ina mipango yake, lakini kocha Juma Mgunda ni miongoni mwa makocha ambaye ni hazina ya taifa letu. Kama ambao unafahamu, amekuwa kocha msaidizi kwenye timu ya taifa, lakini ni kocha ambaye ni mlezi, ambaye ana uwezo wa kuona vipaji vya wachezaji, kuvikuza na kuviendeleza vipaji vya wachezaji. Kwa hiyo ni kocha ambaye ni miongoni mwa makocha wachache katika nchi yetu wenye uwezo mkubwa sana. Sasa kwa sasa, kulingana na mazingira yaliyopo, Juma Mgunda ni mwajiriwa wa klabu ya Simba, ndio maana umeona imekuwa rahisi kumtoa kule aliko kwenye timu ya wanawake na kumleta kwenye klabu kwa maana ya senior club, ili kushika kile ambacho sasa kocha Benchika alikiacha. Kwa hiyo wacha amalize hiki, klabu itaona itaona nini ambacho kinakwenda kumalizika kwa msimu huu, iangalie baada ya ripoti yake yeye ya mwisho wa msimu ni maeneo gani hasa ambayo klabu inahitaji kuongeza wachezaji kwa maana ya usajili wa dirisha kubwa, lakini vile kiufundi na kwa mahitaji ya klabu baada ya kumaliza. Kama unavyoona tuko katika nafasi ya tatu na tunatamani klabu yetu endelee kucheza Champions League. Kwa hiyo timu itakapomaliza, kuna mahitaji ya klabu yetu ndio haya ambayo yataweza kusababisha waone, je, Juma Mgunda endelee kubaki nayo ama la. Lakini kwa nafsi yangu ni kocha ambaye ana deserve kuwa na klabu hii, ni kocha ambaye kwenye nchi hii anaweza akatoa mwanga na kuonyesha soko la walimu katika nchi yetu linaweza kupatikana. Uelewe, wako makocha wengi sana, wako makocha wachache ambao wenye leseni ambayo ana Juma Mgunda, lakini uwezo ambao wako makocha kama unafahamu kina Miki Maxime, wakina Fred Felix Minziro, lakini makocha kama Matola na makocha wengine ambao ni Watanzania wenye uwezo, ambao wakipewa nafasi wana uwezo kutufikisha huko ambako tunatamani kufika. Kwa hiyo tuendelee kuwa na uvumilivu kama klabu, tuendelee kuwapa viongozi wetu utulivu, wachezaji na timu kwa ujumla, ili tuweze kufikia malengo yale ambayo tunataka kufikia kwa msimu huu. Hatimaye msimu unaokuja uongozi wataamua nini cha kufanya, lakini tuna imani kocha wetu ni mzuri, Juma Mgunda, na anao uwezo na anaweza kushindana na timu yoyote katika bara Afrika, kwa sababu huyu ndio kocha aliyetuvusha kwenda kwenye group stage ya Champions League. Huyu ndio kocha ambaye alileta pamoja timu yetu, lakini ndio kocha ambaye katika michezo minne iliyopita pia ameweza kuvuna alama 10. Tumeona kipindi kadhaa pa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakipitia changamoto au matokeo mabaya. Wewe kama kiongozi wa tawi la hapa jijini Arusha, unawapa hamasa gani wanachama, lakini pia mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waendelee kuiamini timu yao hata kwenda uwanjani mara kwa mara? Mimi ni wase mashabiki wapenzi wanachama wa klabu yetu ya Simba Sports Club kwamba mpira wa miguu changamoto za matokeo sio tu kwa klabu ya Simba Sports Club. Changamoto za matokeo zipo katika vilabu mbalimbali. Hali ambayo klabu inapitia ni kipindi cha mpito tu. Kwa hiyo uwezekano wa kurejea ni sisi wenyewe tukitaka. Kwa hiyo tuendelee kuishikilia timu yetu, lakini tukikumbushana wajibu wetu kwa viongozi, wachezaji, ambao klabu ya Simba ni kubwa sana katika bara la Afrika. Unapopewa jezi ya klabu ya Simba, umepewa heshima kubwa kama mchezaji, ukaitendee haki. Lakini kama kiongozi
anaelewa kwamba unapopewa kuongoza dhamana ya klabu ya Simba Sports Club umepewa dhamana kubwa miongoni mwa klabu. Klabu ya Simba kwa sasa katika ubora kwenye rank za CAF ni namba 5. Ilikuwa ni kama hadithi kwamba Simba itakuwa ndani ya 10 bora, lakini soon tutaiona kwenye 5 bora, lakini kweli tumeiona kwenye 5 bora. Kwa hiyo viongozi hawa pamoja na mwekezaji wetu tunawapa pongezi sana kwa hichi ambacho wamekifanya, lakini ipo kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kucompete na vilabu vikubwa vilivyoko mbele yetu kama Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns na El Ahali. Yote haya yanafanyika kwa kukua kwa uchumi wa klabu yenyewe, lakini uchumi ndio unaweza kuleta sasa wachezaji walio bora zaidi, lakini kutengeneza, wasisahau kwamba tunahitaji kutengeneza product ya miaka inayokuja kupitia vilabu vyetu ambao vinafanya timu zetu za under 20, under 17 na ile ya wanawake. Hasa hii under 20 na 17 ambayo inafanya vizuri sana, ambayo itatuletea product nzuri kwa maendeleo ya nchi yetu, lakini maendeleo ya klabu yetu na maendeleo ya klabu yetu kiuchumi, lakini pia kiuwezo kwa wachezaji wetu ambao wanaanza kufundishwa kuanzia chini. Uelewe Simba ndio klabu ambayo ukiachilia Azam FC, Simba ndio klabu ambayo imekuwa imekuza wachezaji wengi ambao wamefanya vizuri kwa muda mrefu akiwemo Jonas Mkude, lakini pia wengi wakina Ramadhani Singano, wengi sana ambao nikitaka kuwataja hapa tutakesha mpaka asubuhi. Tuwa Nurudini Mgunga, ni mhamasishaji katika tawi la Temino Arusha, lakini mimi naweza nikasema klabu yetu bado ni bora, bado tuko vizuri. Kwa nafasi ya tatu kuingia au nafasi ya pili pia ni jambo ambalo linawezekana, hivyo ni swala la muda tu. Tuseme ni wakati sahihi kwa sasa hivi Juma Mgunda kuachiwa timu au yeye kuwa kocha mkuu kwenye msimu ujao? Kocha Mgunda ni professional kocha. Unadhani 90% sasa hivi tumewasahau wazawa. Tunahisi kwamba kimbilio ni makocha wazungu naweza wakafanya vizuri. Lakini rahasha. Kocha Mgunda ni kocha mzuri. Kwa mimi nina imani na kocha Mgunda. Ni kocha ambaye anaweza akaifikisha timu kwenye mafanikio. Ni kocha ambaye ni mwalimu ambaye anatoa maelekezo uwanjani na watu wakasikiliza. Mfano tu Juma Mgunda alivyoondoka kabla hajaingia mwalimu Robertinho, kocha Mgunda alipitisha timu kwenye robo finali, na timu ikaenda ikacheza robo finali tukaenda kutolewa na Lehali. Nadhani nyewe waandishi pia ni mashahidi wa hilo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo walimu wa ndani ni kama wamesaulika tu, lakini ni maprofessional makocha. Ni makocha wazuri ambao wakipewa vitendea kazi vizuri wanaweza kufikisha klabu sehemu nzuri. Naitwa Omari Bakari Kapuya. Mimi ni mpenzi mshabiki wa Simba. Ni sahihi kwa sasa hivi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumwamini kocha Ramadhani Mgunda au kumwachia timu Ramadhani Mgunda msimu huu na msimu ujao? Kabisa, hilo ni wakati sahihi kwa sababu mara nyingi sana timu akishashika Mgunda inasimama, inaonekana inafanya vizuri, inakuwa ifungwi, inafanya vizuri. Lakini wakishaona tena mzungu akija, timu inaanza kuharibika. Inaanza kufungwa, ipati matokeo mazuri, umeona? Kwa hiyo akishika Mgunda, yani timu inasimama. Yani inaonekana kabisa Mgunda ana uwezo, ana nia ipo, yuko vizuri. Ndio maana hata mwanzo alivyokuwa anaipeleka Coast ilikuwa inaenda vizuri hata alivyokuwa Coast. Umeona? Wakaja wakamleta Simba ikasimama. Umeona? Simba ilivyosimama tena wakaja wakamtoa wakaweka mzungu. Simu ikazorota. Umeona? Kwa hiyo kila akija mzungu Simba inakuwa. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa Tanzania tuamini vya kwetu. Inawezekana kabisa. Ila sasa wakitaka tena waburunge wamlete tena kocha mgeni. Wakimleta kocha mgeni tena ni kwamba tena nafasi ya pili tunakosa. Mbona sasa hivi timu inaenda iko vizuri, iko imara, wachezaji wanacheza kwa ari, umeona? Kwa hiyo ni wakati wa kufanya mabadiliko. Si wakati wa kungania lazima awe mzungu ndio timu ifanyaje isimame. Kwa hiyo Watanzania tuna kitu. Kwa hiyo nitakuwa tujiamini sisi vya kwetu na tuamini kwamba tunaweza, na kocha mzao huyu hapa Mgunda anaweza kabisa. Ushauri wako kwa viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wewe unautoa ushauri gani? Mimi ushauri wangu wasiangalie ngozi, yani sisi tujikubali sisi wenyewe kwamba tunaweza, na Mgunda mwenyewe anaonyesha kweli anaweza kwa vitendo na si kwa maneno. Yuko vizuri, anaweza, wamwamini. Asante sana. Mtazamaji wa Ndindo Media, nilikwambia leo tutakuwa na
mashabiki kemkem wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba.